vya taabu kwa jina la Yesu. Amen. Naomba uje nayo huyo mtu sasa, njoo naye hapa. Uje nayo huyo mtu, takaa naye mbele, utakaa naye mbele, tutaomba nao. Unakaa naye huyo mtu mwenyewe. Wameamua, hebu mpigie sima kofi kwa watu hao walioamua kutubu. Walioamua kutubu. Asante Yesu. Walioamua kutubu, njoo. Kana huyo mtu mbele yake. Kana huyo mtu mbele. Uamuzi uliochukua ni Mungu. Wakae kwenye mstari wote pamoja. Kana huyo mtu. Hapo nakuja kufunguliwa. Hapo nakuja kuponywa. Yesu ni mwanaume. Yesu ni Mungu. Yesu ana uwezo. Ana uwezo kukusamehe. Yandaraba sekerebo. Sasa sema maneno haya. Wewe uliyekuja kuombea hapa kukata shauri kutubu, sema maneno haya. Haya ni maneno ya kutubu, ya kukataa maagano. Kama uliingia kwenye maagano yoyote ya kipepo, ya kishetani, na yakataa. Ulienda kwa waganga na wachawi, unakataa. Ulienda kwenye mizimu, unakataa. Weka mkono kifuani, mmoja nyosha juu. Mmoja weka kifuani. Mmoja nyosha juu. Sasa hapo unaenda kukataa maagano, funika macho. Unakataa maagano yote ulioingia kwa waganga na wachawi. Kama amechukua nafsi yako, roho yako inafunguliwa, utafunguliwa leo. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele ya madhabahu hii. Ninaomba Bwana Yesu, unifungue, uniponye kutoka kwenye vifungo vya kipepo, vya kishetani. Ninakataa maagano yote niliyoingia kwa kujua au kwa kutokujua. Yesu Kristo, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya magonjwa yangu. Ninakataa kuchukuliwa nafsi yangu na shetani na wachawi na waganga kutumikishwa. Rudisha baraka zangu, rudisha miujiza yangu, rudisha uponyaji wangu. Ninakataa magonjwa, ninakataa mateso. Achia biashara zangu, achia kazi yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima. Sasa watu mliokoka, kama umeokoka, nyosha mkono madhabahu na washa moto wakati tunaenda kuomba. Nyosha mkono kama umeokoka. Nyosha mkono kama umeokoka, nyosha mkono. Tunaenda kuvunja mikosi bala yote. Haya na shetani. Majini, kama mtu ana simu mshikie. Mashetani yote. Okay.